Pasa. Sasa tukiangalia, si ndio? Tuchore kwanza tupate the major zone, alafu baadaye tugeukie minor nini? Minor zone. Sawa sawa. Sasa tunasema kwamba kwa ujumla tumeanzia na hii price, si ndio? Tumeanza na price. Si ndio? Sasa unaweza ukaichora hapo hapo ilipo, si ndio? Ama ukaianishia chini kidogo. Kwa sababu also it is a zone. It is an area, si ndio? Sio point. Sasa mwingine anaweza akauliza kwamba kwa nini umeitolea hapa kwenye shadow? Si ndio? Na mwingine akauliza kwa nini umeitolea kwenye box, kwenye border, si ndio? Lakini tunaposema the resistance or support is an area and is not a point. Sawa sawa. Kwa hiyo kote kote tu bado inakuwa inazunguka, si ndio? Ili kudetermine whether this is an area, sindiwe? This is a zone, sindiwe? Kwamba je, this is a major zone or a minor nini? Sasa, kama ni hivyo, tuanzie hapo kwanza. Kwanza, kama price ilianzia hapa chini, sindiwe? Ilienda mpaka wapi kwanza, kabla ilianza kushuka? Unadhani ilienda wapi? Ilienda mpaka hapa, sindiwe? Am I correct? Yes. Kwa hiyo ilianzia hapa. Ilianzia hapa, kabla haijaanza kushuka ilienda mpaka wapi? Mpaka hapa. Kwa hiyo pale juu sasa ndio tunapaita the higher price. Si ndio? So, at the higher price, si ndio? Is where we draw our resistance zone. So, are we together again? Yes. Tunaweza tukachora the resistance zone hapo. Rose. Kama kipu, sindiwe? Am I correct? Yeah. Tuko pamoja kwanza mkurugenzi.